Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Basi kwa niaba ya familia yangu, watu wa Kiminini constituency, Mama Esther pamoja na watoto wako, naleta rambirambi kwa familia na kusema poleni sana kwa kupoteza mzee wetu Etemesi. Sisi tukiwa wa Kristo tunaomba tu mulilie kwa Mungu. Najua mmelia sana, lakini tulilie kwa Bwana. Ukisoma Biblia, the book of Revelations, the Bible says it's only the Lord who will wipe all your tears. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyu mzee Temesi tulikuwa marafiki. Na urafiki yangu na yeye ilianzia kule Kitale Club. At one time during the AGM, kwa sababu nilikuwa na matrustee watatu, mzee Temesi, mzee Burudi na Bwera na Nathaniel Tum. Na trustees ndio na conduct elections za AGM. Akakuja kwangu, akaniambia kijana yangu, mimi na kunominate to represent as the trustees kwa sababu miaka imeenda. Lakini kulingana na bylaws za club, you must be 65 years ndio kuwa trustee. Mimi hata mama yangu hajafika 65 years. Lakini nashukuru yu mzee kwa sababu alikuwa mzee wa ma very good advice. I remember one time akaniambia wewe kijana, tumekuona na panapo majali yake Mwenyezi Mungu kiwa governor wa Trans Nzoia, usifike huko alafu ubadilike. There are three critical things I learned from this mzee. This mzee was a very humble mzee. He had a lot of humility. Secondly, was a family person. And last and more importantly, he was a God-fearing mzee. Alituita hapa tukakuja kwa Arambe. Wengi wenye mjui, huyu waziri wa masharia, ndiye amenipatia msichana mwenye ananilinda hivi. Makofi kwa waziri lakini. Yeye ni mdhoniwa wangu. Na niliambia yeye ukienda, tafuta chopa, unipatie lift. Lakini mdhoniwa wewe ukakuja without me, nitaambia mzee kule Moranga ulikuwa umeniacha. Lakini I'm happy that you are here today. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea mambo mengi. Sisi ni wanasiasa. Na sisi jana tukikuwa kule Nairobi, tulipitisha mambo ya BBI. Na katika mambo ya BBI vile vile kuna mambo ya kuleta new constituencies. Sisi tukiwa Trans Nzoia, we thank God we've been given two constituencies. We are supposed to have had three, but they've given us two. But the constitution is very clear under 289. It must go through the public participation. Nobody will decide the constituencies kule Nairobi. Nyinyi wananchi, nataka kuambia ya kwamba it's only IBC that has the powers with the limitation of boundaries. Na hiyo wakati ikifika, muende mupatiane mawaidha yenu, maoni yenu, ili wakikata, wakate kukata kulingana na equity. Sa hizi Kiminini constituency in terms of population, it is number one, as Cherenganyi follows. Support in number tatu, then Kwanza number ine, na Endebesi in number tano. Tunashukuru tutakuwa na constituency saba. And those constituencies can only be limited with your advice. Nobody will impose this in Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu afume. Kitu ya mwisho yenye mzee Etemesi aliniambia, and mheshimiwa Mudavadi, you are here, you'll bear me witness, and mheshimiwa Wetangula, alinituma kwa hawa wawili. They are ahead to provide the leadership of the Luya nation. Na mimi nilikuja hapa, mheshimiwa Mudavadi, tukaongea na Mama Esther, na tunashukuru umefika hapa. As the front people in terms of the Luya leadership, tunataka nyinyi mutupatie mwelekeo. Sisi Waluya tumekuwa watu wa kuchezea. Watu wanafikiria sisi ni mtungi ya busa, mwenye mrija anakunywa na anatuacha tunaenda. Mungu amebariki Waluya. Population wise we are now number one in the whole country. Mujipigie makofi nyinyi Waluya. Na mimi naomba muniombee. Governor Khayemba huyu akiondoka, yeye nimekogia baba yangu, nilikampenia wewe. Na pia mimi uniombee 2022 nikuwe governor wa Trans Nzoia. Nimesikia rafiki yangu na atembea na kuja,
toa uniform ukuje hapa mimi nikupatie technical knockout. Alafu sisi tuendelee mbele. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea mambo mengi mheshimiwa Eugene. Tunakushukuru wewe. Vilevile wewe ndio macho yetu kwa serikali. Kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na tunaomba tuendelee kufanya kazi for the benefit and improve the welfare of the great people of Trans Nzoia County. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki. Asante sana mheshimiwa Dr. Chris, sababu ya muda tafadhali.